We mtu wangu, eh? Sumenyamaza sana jo. Eh, na Mungu ametujalia. Hey, lakini wako imezidi. Unajua digaribu ni hunde poster ya missing person. Eh. Hey, jo. Sinajua wewe ni? My friend. Alafu uliniambianga aje wewe. A friend in need is a friend indeed. Sasa ni nini sasa? Mbona ukanyamazi vo bila kuniambia? Hata siungeniambia. Na unajua watu husahau. Ati kusahau? Eh. Hey. Listen. Again and again. Ile siku utenda misi ni bila kuniambia, mimi na wewe urafiki wetu kuisha. Are we together? Yeah. Ebu kwanza nionyeshe chenye ulikuwa nafanya nyumbani. Haya. Wa. Yote nakupianga pesa ngapi? A lot of money. Na hiyo shamba iko wapi? Kule mahali ninaishi Sugoi. Salute man, nimekuinamishia man. Wa. We. Enye wewe ni mkali. Anyway, uko nini swali? Wewe. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya kazi gani? Hey. Easy man. Pole man. Wacha makasiriko. Mimi nilikuwa tu kwa nyumba nikigoja dhiri ifike. Nisikie briefing ya Mutaikagwe. Anyway, while you are away, some few things happened. Babu Owino amekuwa mwalimu. Anafunza watu online. Alikuwa anafunza watu hesabu na chemistry. Hata ulijiachwa nyuma, juliona hata posta yako ya sijui unataka kufunza geography. Sijui geography ama ni nini. Sini wewe? Eee. Lakini hiyo sipwa, inyenona ni poa, ni agriculture, juu unajua kulima. Ufunza watu kulimana. Ah, sorry, ufunza watu kulima. Bana. No. Tafadhali, subscribe.